country will go places because we believe in a faithful God. This country will go places. I have no doubt in my mind. Yeah? Mi naona saa zingine, hata nyinyi maaskofu mnapata wasiwasi. Mnaanza kushangaa hii sasa mambo imekaa namna gani? Kwa sababu unajua kuna vishindo ya kisiasa. Watu wanakuja na siasa mingi, mnaona imetengereka sijui nini, iko rege, sijui nini, nini. Mwaka mnashangaa hii maneno itakuwa namna gani? Tumeambiwa at nobody can stop reggae. Really? Katika nchi ya nani? Hapana, hii haitakuwa nchi ya reggae na bangi. Hapana, hapana, hii ni nchi ya Mungu. Mnanielewa? So na hii reggae itakwama. kwa sababu hii ni nje ya Mungu. So tushirikiane namna hiyo na tuende mbele. Na don't be apologetic about our faith. And this week actually I had a very interesting encounter. Nilienda mimi nimezaliwa na kulelewa katika kanisa la AIC. So nilienda wiki hii Jumapili nilipata bahati kwenda katika kanisa la AIC hapa Nairobi. Tulikuwa na bishop mpya wa region hii ya Nairobi, alikuwa anatawazwa kwa sababu yule alikuwa hapo alifanyika askofu mkuu wa AIC. So wakati hule mungwana anaitwa Joshua alizungumza, akasema ya kwamba miaka 20 iliyopita nilienda kanisa moja huko Kitui South na yeye alikuwa mhubiri siku hiyo, na nilikuwa mjumbe wakati huo, nilikuwa mjumbe wa Eldoret, nilikuwa nimealikwa na mjumbe wa Kitui alikuwa anaitwa Isaac Mwoki. Sasa huyu askofu ambaye alikuwa anatawazwa Jumapili akanikumbusha, bwana deputy president, unakumbuka siku hiyo ulinialika nije ofisini kwako na ukanipatia pesa ya kulipa school fees Scott Theological College, na ndio nikamaliza masomo yangu, leo mimi natawazwa hapa kama askofu. Na ni miaka 20 iliyopita. Sasa wale wanaonisumbua kwamba mimi na uhusiano na kanisa, haijaanza leo, haijaanza kwa sababu ya siasa, haijaanza kwa sababu ya mambo ya 2022. Mimi nimekuwa na uhusiano na kanisa from very far. And sio uhusiano wa siasa, ni uhusiano wa Ukristo. Na hata sikujua, in fact I had forgotten. He's the one who reminded me. So, do good.